Ну, может, и хорошая. Mzee, nimefungua ka hoteli mzee. Customer tafadhali, msiniachilie. Onesha hoteli yangu. Tafadhali, mkuje mlipromote. Mkiniachilia saa hizi mzee. Na mnasikia mshahara wanandoa wanangoa maharago. Mimi narudi tu mshahara. Msiniachilie tafadhali. Sitaki kurudi mshahara mama. Hizi ndio wanangoa maharago tafadhali. Msiniachilie mama. Wewe domo. Irabe mwarae bonje zate, na avocado, na avocado moye. Bo, shiadate, bosh. Ni ani no faida dirale yo. Wewe na mtanya atwaliwa shawio. Wewe girevi, mtanya atwaliwa shawio.